Hapa nitakuonyesha namna ambayo unaweza ukaipata, yani ukaidownload software ya Adobe Photoshop na jinsi ambayo utaweza kuinstall na kuanza kuitumia katika kompyuta yako. Kwa nitakuonyesha pia kama introduction unapoanza kuitumia kwa mara ya kwanza, baadhi ya tools au baadhi ya features za Adobe Photoshop na vitu vya mwanzo kama namna ya kuimport picha, namna ya kusave na vitu vingine. Kwa hapa kwanza tutaona namna ambayo unaweza download hii software ya Adobe Photoshop kutokea kwenye internet na the way ambavyo unaweza ukainstall. Kwa kudownload unaweza hata ukatumia simu yako, ukaingia kwenye website ambayo unataka kuingia hapa, then baada ya kudownload ukaihamishia kwenye kompyuta yako ili uweze kuinstall. Kwa hapa nitatumia kompyuta moja kwa moja, kwa utaingia katika website ambayo inaitwa Get into PC. Kwa search kwenye Google Get into PC. Kwa Tanzania nikatumia na iko slow. Kutumia Firefox. Hiyo ilikuwa Chrome, kwa Firefox. Kaandika Get, kwa utatumia browser yoyote. Get into PC. Kwa unaiona hapa Get into PC, kwa uta click link ya kwanza, Get into PC, download free your desired app. Kwa msha click hapa, kwa ukishaingia ndani ya hii website au hii site ya Get into PC, kwa unaweza uka search hapa, kwa mfano utaandika hata Adobe Photoshop. Adobe Photoshop. Ukiandika unaweza pa go. Kwa inakuonyesha Adobe Photoshop. Sasa kuna baadhi, kuna hii 2022 Adobe Photoshop 2022 zingine. Kwa hiyo chukua Photoshop. Kwa mimi hapa na download Photoshop ya 2020 na 2020. Kwa niandika kabisa Adobe Photoshop 2020 kwa sababu baadhi zinakuwa ni licensable, kwa lazima uzilipie pesa. Kwa nachukua hii ambayo ni free, Adobe Photoshop 2020 kisearch inaonyesha hapa Adobe Photoshop CC 2020 2 years ago. Kwa na click hapo, kwa ikisha click pale ndio hapa Adobe Photoshop 2020. Kwa kiona ukishuka chini huku naambiwa hapa na password unapewa hapa. Kwa uta click hapa downloads 64 bit. Kama kompyuta yako ina operating system ambayo ni 64 bit, kwa uta downloads. Kwa kisha download pale unaona huku naambia waiting for getting. Kwa unaona tayari hapa imeanza kuingia. Kwa hiyo imeanza kudownload. Kwa hiyo kisha download utaikuta kwenye kompyuta yako. Kwa hapa kuna Adobe zingine hapa zinaonyesha downloads, Premiere Pro, After Effects, Sync, Copyright Room. Kwa Adobe Photoshop 2022 hapa. Kwa hiyo ni zip file na ina password kama kule kwenye website tulikuta imeandikwa password ni 123. Kwa utai click then utaingiza password 123. Na hii ni kwa hii Adobe ya 2020 ndio una install kwa design hii, lakini na kulingana pia umeitoa katika site gani. Kwa hiyo kwenye hizi za Get into PC password zake ni 123. Lakini Adobe zingine 2018 au hii ambayo utakuwa umetoa kwenye site nyingine utaweza kuinstall either kwa njia tofauti. Kwa unaiona hapa Adobe Photoshop, kwa uta click egg file hii setup, kwa itaanza kuinstall. Kwa utasubiri mpaka ifike 100%. Kwa kisha download ita pop up hapa kwamba unataka
uallow hii app in Adobe Creative Cloud. Kwa yes, kwa utabonyeza hapa continue, kwa itaanza ku download. Kwa utasubiri mpaka ifike 100. Kwa mpaka hapo unaona 98 nakwambia Photoshop 2020 has been successful installed. Kwa uta close. Kwa mpaka hapo Photoshop itakuwa tayari imeshaingia kwenye kompyuta yako. Kwa ni hii hapa, click sasa hapa ili uweze kuifungua Adobe Photoshop, sababu ipo under Adobe Creative Cloud, ambapo ndio kuna software nyingine za Adobe, After Effects, Illustrator na nyingine. Kwa ukishaifungua Adobe Photoshop inakuwa ina muonekano kama huu. Kwa hapa uta click kwa ajili ya kuanza ku create new project. Kwa uta create hapa new project. Kwa unaweza kaweka hii default Photoshop size au ka customize mwenyewe. Kwa unaweka vipimo katika centimeter, upana na urefu, unataka kama ni square, kama ni nini, au kaacha hii default size, then uka click hapa create. Sasa Photoshop ukifungua inakuwa ina muonekano kama huu. Kuna baadhi ya tools ambazo zinakuwa upande huu, pia kuna hapa juu, na kila unapogusa hii sehemu, pia sehemu yoyote unaweza kupata options. Kwa hiyo kila unapogusa tena sehemu yoyote unapata options. Click hapa select, unapata option. Ukija hapa na tools zingine zimekuwa disabled kwa sababu bado hauja apply vitu ambavyo ni proper kwa ajili ya kutumia hizo effect. Kwa hiyo hata ukija huku na upande wa 3D, pia Adobe Photoshop inafanya 3D. Kwa hiyo ina tools nyingi. Pia na huu upande wa huku kuna hizi tools. Sasa kwa haraka tu sitokuonyesha tools zote. Hii ni video tu fupi na kuonyesha intro ya Adobe Photoshop. Kwa mimi hapa nitakuonyesha tu baadhi ya tools in general. Kwa hiyo hii sehemu ya view na kuonyesha view ya hii scene unataka iweje. Kwa mfano ukibonyeza hapa view, ukija hizi sehemu ukiweka extras, maana zinakuja hizi lines ambazo ukiondoa zinaondoka. Hii sehemu ya view. Kwa hiyo ukiona kuna changes yote katika Photoshop yako, ndio hii sehemu ya view, untick au tick sehemu. Kwa mfano ukiweka hapa rulers, Photoshop inakuwa ina rule, labda nataka ufanye vitu kwa size, kwa kipimo, labda kutokea urefu, nataka hapa uweke kitu kama ni mstari ambao una urefu kiasi gani. Kwa una reference ya ruler hapo, ndio nakwambia kutokea hapa ni 0. Kwa kwenda hivi unapata dimension. Kwa hiyo unataka kuziondoa hizi rulers zote, unakuja hii sehemu ya view. Lakini kuna sehemu ya window. Hizi ndio sehemu baadhi ambazo ni very essential kuzijua. Sehemu ya window inakuonyesha hii Photoshop yako yote ambayo inaonekana hapa kwenye window. Kwa hiyo hizi zote huku adjustment unaziona, libraries, lane zinaonekana hapa kwenye hii scene, kwenye hii window, kwa sababu ya hii sehemu zimekuwa ticked. Kwa mfano ukiondoa hii sehemu ya layers, hii ya layers ndio hii hapa. Hizi channels unaona hapa kuna path, kuna layers, kuna adjustment. Kwa mfano hii sehemu ya layers ukiantick, maana layers hazitaonekana. Kwa hiyo ukiona kuna kitu unataka ukione lakini nao haukioni, basi hakikisha huko umekitiki, na kama kitu unataka ukiondoa utaki ukiona, basi unakiantiki. Kwa hiyo ukibonyeza hapa layers, leo unaziona. Kwa hata unataka uondoe hizi ni kuna hizi ni lane, kama unaonyesha hapa hizi ni lane. Kwa hiyo ukitaka uziondoe unakuja kwenye window, unaondoa hapa hizi lane, kwa hiyo zote zinaondoka, inabakia layers peke yake. Kwa hiyo sehemu zingine hizi za haraka kucrop, utaka ucrop hapa, na hii pia inakuonyesha kila unapoclick inakuonyesha kwamba hii inatumia kucrop. Kwa kadri unavyoonyesha hivyo. Kwa Photoshop ina layers nyingi, hizi pen tools na zingine ambazo utaendelea kujifunza kadri unapokuwa unafanya aina fulani ya designing, ndio utajua kutumia hiyo tool.
Kwa hiyo hapo nakuonyesha namna ambavyo unaweza ukaimport picha na kusave. Kwa hiyo ukitaka kuimport picha ni either utaiopen, kwa mfano una picha kama hii. Kwa hiyo utaka kuimport kwenye Adobe Photoshop, maana uta open hapa kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo tayari itakuwa imeingia kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo unaweza kuimport picha kama kwa style hiyo, au kama hivi nilivyo create hii scene, unaweza ukaidrag ukaiweka kwenye hii scene. Unaweza ukaidrag kwa kuiweka kwenye hii scene, au pia unaweza ukaja kwenye files uka place embedded hapa. Kwa uka place itakupeleka kwenye kompyuta yako, navigate kwa uta click kama ni hii, then utai place. Kwa hiyo hivi ndio Photoshop inavyofanya. Unaweza ukaingiza picha katika project, ukaingiza materials katika project yako. Kwa hiyo unataka kusave, unabonyeza hapo files, unakuja save as au save. Kwa hiyo ukibonyeza save as, una save katika kompyuta yako. Kwa hiyo unachagua kama unaisave kama PSD, yani Photoshop document. Kwa hiyo utaweka maki, itakuwa sasa ni Photoshop document kama hizi ambazo ukizifungua utaikuta project yako yote ikiwa ina mpangilio wa layers zake. Lakini unataka kuisave kama sasa ni standard material, utachagua kama ni PNG, kama ni PDF, kama ni JPEG, JPG, kama ni GIF. Kwa then utai rename, then uta allocate hiyo, unataka uisave katika location ipi, then utabonyeza save, utabonyeza okay. Kwa hii ni namna ambayo unaweza ukaanza kutumia Photoshop na vitu vingine, tools zingine ukawa unazijua kadri unavyofanya aina fulani ya designing. The 99